kutoka kushoto hadi kulia Kangwana media of talents. Evelyn Chemtai sasa ndiye bibi yake Nick Ruto ambaye ni kijana wa naibu rais katika taifa la Kenya. Hii ni Kangwana Media na mimi ni Charles Kangwana. Njoo ni kufahamisha aliojiri ili tuweze kufahamika kwa kina na urefu. Hafla ya kuokotanisha wawili wapendanao, nazungumzia wale wapendanao, yani kijana wa Ruto ambaye ni Nick Ruto vile vile na Evelyn Chemtai. Hafla imeweza kufanyika hii leo basi na kuwaleta pamoja hao kama wapenzi, yani inamaanisha bibi na bwana. Waliweza kuhudhuria ni kama Rachel Ruto ambaye ni bibi ya naibu rais, ambaye ni William Samoei Ruto, vile vile bila kumsahau naibu rais mwenyewe ambaye ni William Samoei Ruto. Johnson Dhama vile vile weza kuhudhuria na baadhi ya viongozi wengine waliokaribishwa na naibu rais katika hafla hiyo. Lakini ikumbuko ya kwamba hivi sasa picha ambazo zinazidi kuenea pale mitandao ya kijamii, picha za wapenzi wawili Nick na Evelyn. Je, unasemaje kwa kijana ya Ruto? Usiondoke, zidi kusubscribe, hapa ni Kangwana Media.